Habari za wakati huu. Karibu tena katika ukurasa wetu wa ushauri na Maisha Advisor. Na leo tena tumekutana na tatu kipindi ili tuweze kujadili baadhi ya mambo ambayo yanatokea kwenye jamii kuhusiana na swala zima la mahusiano. Yaani tunazungumzia kuwa kuna ndoa umo, kuna urafiki umo na malezi pamoja na afya. Utakuwa nami Maisha Advisor, lakini napenda kukwambia kwamba kipindi hiki kinapewa nguvu na wadhamini wangu ambao ni Natural Energy. Ikitokea wewe unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, nguvu za kike, unapata maumivu makali wakati wa tendo, wacheki Natural Energy ili uweze kupata tiba ya kutibu tatizo lako moja kwa moja. Pia usisite kutuandikia katika kurasa zetu za kijamii kama Maisha Advisor ili basi tuweze kulieleza lile jambo ambalo umekusudia kutuambia, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha na kuburudisha jamii. Lakini katika social media utanifollow kama Maisha Advisor hapa YouTube, usisahau kusubscribe. Twende zetu kwenye mada ya leo. Nina jambo kidogo nataka kukuuliza. Je, ikitokea rafiki yako umemtambulisha kwa mwanaume wako kisha yeye ameficha mahusiano yake, yani hataki uyajue hata kidogo, hii inaleta picha gani? Ikiwa una rafiki yako alafu ikatokea situation ya namna hii, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukijua, kama mtu imetokea mahusiano yako umemtambulisha alafu yeye mahusiano yake anaficha, kitu cha kwanza, huenda mwanaume anaye date naye ni mwanaume wa mtu. Kwa sababu kama mwanaume ambaye yuko naye kwenye mahusiano ni mtu ambaye hana mtu mwingine yoyote, hajaoa, hawezi kumficha ficha. Lakini mara nyingi sana marafiki wanaotembea na wanaume za watu ni watu ambao wanaficha mahusiano, kwa sababu anahisi ukijua labda anatembea na mwanaume wa mtu fulani, huenda ukamwambia huyo mtu ambaye anaibiwa mwanaume, au huenda ukawa unajua rafiki yako hata siku na yeye atafanyaje, atakuja kukubebea mwanaume wako. Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo inawafanya marafiki kuweka private mahusiano yao, ikiwa yeye ya kwako anayajua, ni kutembea na mume wa mtu. Cha pili ambacho marafiki wanakifanya, kama mahusiano yako anayajua lakini yeye hataki mahusiano yake uyajue, huwa inamaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye haujatulia, yani ni malaya sana. Kuna baadhi ya watu ni marafiki lakini hawaaminiani linapokuja swala la mahusiano yao. Inatokea labda mshikaji wako, unajua kabisa ni mtu ambaye hapitu na wanawake, yeyote ambaye anayemuona yeye anataka kuwa naye, huwezi ukamtambulisha mahusiano yako kwa sababu unajua atakubebea mahusiano yako. Kwa hiyo ikitokea una rafiki yako mahusiano yako anajua lakini ya kwake huyajui, basi jua ana mashaka na wewe kuwa ni mtu ambaye una tabia za kunyakua nyakua vitu vya watu, ama una tabia ya kuwashawishi wanawake ambao sio wa kwako ili ufanyaje uweze kuwa nao. Kwa hiyo mwingine anaona, ili niweze kubaki na urafiki na niweze kuwa na mahusiano, mahusiano yake anafanyaje? Anayaficha. Ni the same hata kwa wanawake. Kuna baadhi ya wanawake ukimtambulisha mahusiano yako, ni rafiki yako lakini ukimtambulisha mahusiano yako, hajali furaha yako, anayabeba yale mahusiano yako na yuko tayari kuvunja urafiki wakati wowote akisha kubebea mahusiano yako. Kwa hiyo ndio maana wengine wanafika hatua ya kufanyaje, wanaficha mahusiano yao ili usiyajue, licha ya kuwa yeye anafanyaje, anayajua mahusiano yako. Na kitu kingine ambacho kinasababisha mtu awe anaficha mahusiano yake, wakati mwingine mtu aliyekuwa naye hamuamini, anajua labda huyu wakati wowote tunaweza tukafanyaje, tukaachana, ama huyu ambaye nimemchukua mimi sijamchukua kwa sababu nina future naye yoyote, labda ninapita tu. Kwa hiyo anaona hakuna haja ya kufanyaje, ya kumtambulisha rafiki yangu mahusiano yangu. Kwa hiyo anaona bora nipoteze. Lakini wakati mwingine rafiki yako anashindwa kukuintroduce mahusiano yake kwa sababu mtu anayetembea naye huenda na yeye ana tabia za kuwa kicheche, hajatulia, yeyote ambaye anayemuona anataka kufanyaje, kutembea naye. Kwa hiyo anaona, ili nisiweze kuingia kwenye migogoro ya kugombana na rafiki yangu, ya kuvunja urafiki ambao umetoka mbali, ni heli nikafanyaje, nikaficha mahusiano yangu na nikamficha mpenzi wangu na rafiki yangu. Kwa hiyo wanakuwa ni watu ambao wanafanyaje, hawawezi kukutana na hawawezi kusogeleana. Lakini wakati mwingine rafiki yako anaficha mahusiano kwa sababu ana date na mtu ambaye unamfahamu. Kuna watu wengi ambao wako na marafiki zao, lakini unakuta wewe mahusiano yako unayaweka public, unamtambulisha, wakati mwingine mnatoka pamoja, wewe rafiki yako na mpenzi wako. Lakini unakuta hata siku moja hajawahi kutambulisha mahusiano yake, wala hauyajui na haujui chochote kuhusiana na mahusiano yake. Wakati mwingine huwa ana date na mtu ambaye unamjua, au wakati mwingine pia huyo mtu unajua kama ana mtu wake mwingine, au huyo mtu ni mtu ambaye mnaheshimiana sana. Kwa hiyo anaona, nikikwambia mahusiano yangu natembea na fulani,
fulani unamjua, utaanza kuniambia habari zake, siji ni mwanaume ambaye hajatulia, ni mwanamke ambaye hajatulia, ama unaweza ukamdanganya kabisa kuwa huyo mtu mimi nishatembea naye, au huyo mtu ni mtu ambaye katika hiyo sehemu mliopo ana wadhifa wake, anaheshimika, kwa hiyo anafanyaje? Anaweka secret kwenye mahusiano yake. Kwa hiyo ikitokea uko na rafiki yako, mahusiano yako anayajua, lakini ya kwake hauyajui, basi tathmini kulingana na hicho ambacho nimekuelezea. Ikitokea mtu wako ameamua kukusaliti na rafiki yako, je, yani nini kifanyike ili kutatua tatizo hilo? Ikitokea umepatwa na hiyo situation, kabla ya kufanya maamuzi, kuna vitu unapaswa kujifikiria na kujiuliza. Kitu cha kwanza, kabla ya kufanya maamuzi ya aina yoyote yale, sikiliza moyo wako. Moyo wako unakwambia nini? Kwa sababu kuna wakati moyo huwa unakwambia kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Ikitokea moyo wako unakwambia kuwa samehe na uendelee na maisha yako, yani achana nao, basi unatakiwa kuachana nao. Lakini ukiona moyo wako bado unahitaji kuwa na mpenzi wako au unahitaji kuwa na rafiki yako, basi unatakiwa kuchagua kimoja wapo. Na ikitokea moyo wako unakwambia kwamba achana nao wote kabisa, unatakiwa kuachana nao wote kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapatwa na hii situation, lakini sauti ya ndani ya moyo inamwambia achana na huyu mtu. Mwili wake unamtaka huyu mtu. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vinakuwa vinashindana. Unalazimisha tena kuendelea na mahusiano na mtu ambaye amekusaliti kupitia rafiki yako. Lakini ndani unakuwa unaishi hauna furaha, unakuwa ni mtu ambaye una stressi, unakuwa ni mtu ambaye haumfurahii tena yule mtu wako kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo usifosi. Na ukiona hauwezi kabisa kuendelea naye, unatakiwa kuachana naye, kwa sababu msaliti hawezi kuacha. Leo amekusaliti na rafiki yako, kesho atakusaliti kupitia ndugu yako. Kwa hiyo kabla ya kufanya maamuzi, sikiliza moyo wako unakwambia nini. Ukipata jibu, omba ushauri kwa mtu ambaye unahisi anaweza kukushauri vizuri kulingana na situation ambayo unaipitia. Usifanye maamuzi pasipo kusikiliza moyo wako unataka nini, ama moyo wako umeamua ufanye kitu gani. Naitwa Misha Divisor. Unaweza ukatuandikia katika kurasa zetu za kijamii kama Misha Divisor kwa lile ambalo tumetoka kulizungumza, ama kuna kitu ambacho unahitaji tukizungumze kwa ajili ya kuelimisha na kubadilisha mtazamo wa jamii juu ya kitu fulani. Lakini hapa YouTube usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata madarasa yetu pindi ambapo tunakuwa tumetoa kitu kizuri. Kumbuka kwamba tunapewa nguvu na natural energy ambao wao wanahusika na matibabu kwa njia asilia. Ikiwa wewe unasumbuliwa na nguvu za kiume, ikiwa wewe unasumbuliwa na nguvu za kike, ikiwa wewe unasumbuliwa na chango, basi wacheki ili waweze kukupatia tiba mujarab kwa ajili ya kutibu tatizo lako. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.